Sikuwa nasema na maharusi, nilikuwa nasema na kila mtu anayenisikia hapa, hata kwa njia ya television, kwa njia yote ile, kwa njia iwe ya mtandao. Unyenyekevu ndio tabia ya Mungu. Alijishusha sana hata kakubali kuosha miguu ya wanafunzi wake, na akasema nimewapa kielelezo, basi anayetaka kuwa mkubwa kwenu awe mtumwa wa wote. Mwanaume nyumbani na uwe mtumwa, binti nyumbani unapasa kuwa mtii. Hakuna kazi umepewa zaidi ya kutii, zaidi ya kutii. Hivyo basi napofunga kipindi hiki, nimegusa ndoa za watu mbalimbali, wageni kwa wenyeji. Yawezekana unasema, Bwana, ni kweli naishi vizuri na mke wangu, lakini kuna mahali napungukiwa. Nahitaji Mungu atufanyie zaidi ya hapa. Hata kama mkeo hayuko hapa, mume wako hayuko hapa, au baba yako mama yako hayuko hapa, vyovyote navyokuwa, au uko hapa, au ni watoto wako unataka kusimama kwenye pengo kwa ajili yao, inua mkono wako, mimi nitaomba kwa ajili yako. Inua tu mkono wako. Mfalme, Baba yetu wa mbinguni, ni ibada ya ndoa. Watu wawili wanakwenda kuanza mahusiano, hawajawahi kuzoeana, kila mmoja amelelewa kwake. Lakini Bwana, kwa kuwa tu ni neno linatuunganisha, naomba uanze na maharusi wetu, uwasaidie, uwawezeshe wakasimamie mambo haya na zaidi ya haya. Sisi nasi tumeinua mikono yetu kwako. Wewe ndio mwanzilishi wa ndoa zote. Ili kuwepo ndoa ya kwanza ya Adamu, kabla hawajaanguka walikuwa na upendo wa ajabu sana. Naomba tena upendo ule ule ukarejee kwenye ndoa zetu. Bwana, utupe kuwa na roho ya uvumilivu zaidi sana, utupe kujidhiri, tupe kujishusha chini sana mmoja kwa mwingine. Nafukuza kila roho ya kiburi, roho ya kujisikia, roho ya kutesa mwingine, roho ya majivuno, roho ya kukomoana, roho ya kufichana mafanikio, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, naomba hata vijana ambao wanaelekea kuoana, akiwemo Samson na wengine, Andwele na wengine wanaofuata, ambao tayari wako katika uchumba wanaelekea, naomba roho wa Mungu liye mwema wasaidie kufikia lengo hili. Bwana, tunajikabidhi kwako, tukiamini kwamba kila pepo wa mafarakano kwenye ndoa
Nimewahi kuona hao pepo dawa ikiuzwa na watu wanafarakana kupigana bila sababu. Mimi wakili wako mtumishi wako nafukuza hao pepo wa mafarakana. Katika jina la Yesu Kristo, waachilie ndoa zetu. Waachilie familia zetu. Waachilie na hii ndoa mpya. Asante Baba, nafungulia upendo na roho ya kujishusha na roho ya kuaminiana. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, zifanye ndoa za zamani ziweze kuwa mpya na furaha ikapate kuonekana. Naomba milango ya fedha kuoneshana pesa kwa pamoja na kushiriki pesa pamoja bila kufichana, roho ya kuficha pesa naifukuza kwenye ndoa ikapate kuachilia katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tumshangilie Mungu wetu aliye hai. Tunaweza kuketi.